kufanya ukuaji wa rasilimali zetu. Raisi asipotoa hii mikataba bungeni atakuwa anafanya ukuaji wa rasilimali zetu, udalali wa rasilimali zetu. Si kama mnanielewa. Nimesema mnajua, msinasikia watu wakiondolewa kwenye maeneo yao kila mahali. Kwa masai zaidi ya 120,000 watakiwa waondolewe Ngorongoro, wapelekwe Msomera, Tanga, kilomita 547 kutoka nchi walikozaliwa na yaliko makaburi ya ndugu zao. Ukuaji wa Ngorongoro na Loliondo ni kwa sababu ya mikataba ya aina hii. Ukienda kwenye hifadhi zote hizo ambazo zimeingizwa, ya sita ni Mkomazi, nitakusahau. Ya sita ni Mkomazi hapo kama unaenda Moshi. Maeneo yote hayo ukienda kutembelea, wananchi wanaondolewa kila mahali. Ni vita. Wananchi wanauawa. Wananyang'anywa mifugo. Inapigwa minada ya uongo uongo. Wananchi wanateswa kwa sababu ya ukuaji wa aina hii. Sijui kama mnanipata. Kwa hiyo hili ni la pili. Huu ukuaji wa rasilimali za nchi yetu, tunataka kujua huu mdini kataba inasema nini. Nani anayetaka rasilimali zake za watoto wake, za vizazi vyake, zigawiwe kwa wageni? Hao watoto tunao wazaa tutawapeleka wapi? Tukiuza kila kitu, kigawa kila kitu kwa wageni, sisi tutabaki na kitu gani? Nchi hii na watu zaidi ya 64 milioni sasa, tutawaachia nini watoto wetu? Tutawaachia nini? Hii ni habari yangu ya pili. Tujipange. Mama ndio kwanza ameanza. Ndio kwanza. Tujipange. Anayekwambia huyu mama na nia njema, ana huruma, nani kama mama? Wewe. Hilo la pili. La tatu. Juzi kwa chia jana, kuna waraka umetolewa huko mitandaoni. Waraka ulioandaliwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii. Unahusu operesheni ya kijeshi dhidi ya wafugaji ambao wamekimbilia mikoa ya kusini: Lindi, Morogoro, Mtwara, Mbeya, kadhalika. Operesheni ya kijeshi, wanajeshi zaidi ya 900 wakiwa na magari ya kivita na bunduki, wakisaidiwa na ndege za kijeshi na helikopta, wanaenda kufanya operesheni dhidi ya wafugaji.
operesheni ya kijeshi dhidi ya wafuga ng'ombe wa Kimasai na wa Kisukuma wanaodaiwa kusababisha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kuna migogoro kweli ya wafugaji na wakulima. Nataka tu mtafakari. Hivi Wamasai wanatafuta nini Lindi? Wamefikaje huko? Na Wasukuma, wafuga ng'ombe wa Kisukuma wanatafuta nini Lindi na Mbeya na Morogoro? Wanatafuta nini? Ukitembea hili poli kuanzia Kilosa, ukipita Dakawa hapo, unaanza kutana na Wamasai, au sio? Haya sio maeneo ya kihistoria ya Wamasai. Maeneo ya kihistoria ya Wamasai, Umasaini, ni mikoa ya Arusha, Manyara, sehemu za Kilimanjaro na sehemu kidogo za Tanga. Kule Mkomazi ni ardhi za Wamasai. Hayo ndio maeneo ya kihistoria ya Wamasai. Wasukuma mnafahamu. Watu wa Simiyu, Shinyanga, Mwanza, Geita. Hayo ndio maeneo ya kihistoria ya Wasukuma. Wanatafuta nini huku kusini? Wanaendaje huku kusini? Ambacho kimefanyika ndugu zangu, kwa miaka mingi sana, maeneo yao ya kiasili yametengwa kuwa hifadhi za taifa. Wamefukuzwa kwenye maeneo yao. Leo hifadhi zote za taifa ni maeneo ya zamani ya wafugaji. Serengeti, Ngorongoro, Loliondo, Lake Manyara, Tarangire, Mkomazi na mapori ya akiba yanayozunguka hizo hifadhi. Maeneo yao yote wameyanyang'anywa, yamegeuzwa hifadhi. Wanaenda kuchungia ng'ombe wao wapi? Wamesukumizwa mikoa ya kusini, ambayo sio maeneo yao ya kihistoria. Wanakwenda katika maeneo ambayo sio ya kwao ya jadi. Ng'ombe hajui majani ya porini na majani ya kupandwa na binadamu, mahindi. Ng'ombe anajua ni chakula tu. Kwa sababu hiyo wamekwenda kwenye maeneo ya wakulima kwa sababu wamefukuzwa kwenye maeneo yao. Matokeo yake ni kwamba ng'ombe wao wanaingia kwenye mashamba ya watu. Wakulima lazima watetee mashamba yao. Matokeo yake ni ugomvi. Sasa wanapelekewa jeshi. Jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi limefundishwa kupigana vita na watu wenye silaha kama wao. Jeshi la wananchi hawajafundishwa kupambana na raia. Wanapelekwaje kufanya operesheni ya kijeshi dhidi ya wafuga ng'ombe? Magereza. Katika vikosi vinavyoshiriki operesheni, magereza. Kazi ya magereza ni kukamata wahalifu. Magereza huwa wanatusubiria gerezani tukishahukumiwa. Magereza hawakamati watu mtaani. Watusubiri tu tumepatikana na hatia, ndio wanaenda, tunakuwa chini ya jeshi la magereza. Gerezani. Jeshi la magereza linaenda kutafuta nini kwenye operesheni ya kijeshi?
usalama wa taifa nao wamo. Kwa sheria yao usalama wa taifa kazi yao ni kuangalia usalama wa dola. Nani anataka kupindua nchi? Ndio kazi yao. Wanaenda kupambana na wafuga ng'ombe kwa utaratibu gani? Kazi ya kipolisi, kama kuna uhalifu umefanyika, umefanywa na wafugaji, ni jukumu la kisheria la jeshi la polisi. Hawa mapolisi hawa ndio wamefundishwa kushughulika na sisi raia. Sio askari wa jeshi la wananchi. Sio magereza. Sio usalama wa taifa. Kinachoenda kufanyika ndugu zangu ni mauaji ya wananchi wasiokuwa na hatia. Ni mauaji ya Watanzania. Na kama kuna mtu ananibishia, kumbuka haya nitakayoyasema. Waka sasa. Meshafanya mambo yenu.